Ikhwata al-iman, sote twajua kwamba atufahamu kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, kama vile tunavyotamka kwa Kiswahili Rajabu. Mwezi huu, mwezi wa Rajab, ni miongoni mwa miezi mitukufu. Tukizungumza Rajab, kwa maana kwamba tuna Rajab, tuna Shaaban, kisha tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki zake atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu kuumba kwa ulimwengu aliweka miezi 12. Inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh. Tangu enzi na enzi aliweka miezi 12, lakini katika hiyo miezi 12 akachagua akaweka miezi minne kwamba ndio miezi iliyokuwa mitukufu. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 mna ndani yake miezi minne mitukufu. Katika hiyo miezi minne mitukufu, thalathun mutawaliyat, mitatu ni yenye kufuatana: mfungo pili, mfungo tatu na mfunguo 4. Hii ni miezi mitatu yenye kufuatana. Wa Rajab mudhar au wa Rajab fard, na mwezi wa Rajab ni mwezi uliokuwa peke yake katika ile miezi mitukufu. Katika hii miezi mitukufu kuna ahkam maalumu. Miongoni mwa ahkamu zilizokuwemo ndani yake ni kwamba unapofanya jema ndani ya miezi hii, lile jema lako linazidishwa maradufu, na unapoidhulumu nafsi yako kwa kufanya yaliyokuwa machafu kwenye miezi hii minne, vile vile lile chafu linakuwa na nguvu mbele ya lile kwa yule aliyolitenda, kwa maana linamwangamiza pakubwa mno. Na katika hadithi, katika athar imepokelewa kwamba inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya miaka aliyoiweka, katika yale masiku ameweka baadhi ya masiku ametundika ndani yake, akamwaga ndani yake ofa, basi zitafuteni hizo ofa. Sasa katika hizo ofa zilizomwagwa, miongoni mwa ofa hizo zinapatikana ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rajab. Muislamu unatakiwa uipinde nafsi yako katika kutenda mazuri na kujiepusha na yale machafu, lakini vile vile inakatazwa kupigana, miongoni mwa ahkamu zilizokuwemo. Na ndio maana Waarabu zamani walichokuwa kikifanya, kwa vile mwezi mtukufu huu wanajua hairuhusiwi kupigana hata kabla haujakuja Uislamu, wanachokifanya nini? Wakiujua huu mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, hauruhusiwi kupigana, wanachokifanya huu Rajab wanaubadilisha jina, wanauita mwezi wa Shaaban ili waweze kupigana. Na ikija ile Shaabani ndio wanaweza wakauita Rajab, wanabadilisha majina, wanaupa mwezi huu jina hili, wanaipa hivi. Mwenyezi Mungu kalinukuu tukio lao hilo katika suratu Tauba, anasema innama nasiu ziyadatun fil kufr yudhallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liwatiu iddata ma harrama Allah fayuhillu ma harrama Allah zuyyina lahum suu a'malihim. Wao ndio walichokuwa kikifanya ule mwezi mtukufu, wanaupa sio mtukufu, wanatafutia jina, wanaupa, wanafanya yale wanayotaka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuhiji, hija yake ya mwanzo na hija ya mwisho, hija ya mwago, aliwaambia masahaba zake, akawahutubia, akawaambia inna zamana qad istadara kahayatihi,
Zama zimerudi, zimezunguka, sasa hivi ziko kama vile zilivyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huu kuanzia sasa hivi hakuna tena kubadilika. Huu mwezi ni mwezi wa Dhulhijja, unaofuata ni mwezi wa Muharram, unaofuata baada ya Muharram ni Safar. Hakuna tena mambo ya kubadilisha tena. Ikawa ndio tangu wakati ule miezi haijachezewa tena, lakini hapo zamani walikuwa wakifanya vile wanavyotaka. Sasa kabla sijaingia kwenye darasa yangu, ilikuwa nimeona tukumbushane hili jambo na tuwakumbushe majumbani, tukifika tuambie kwamba jamani, sasa hivi watu wako kwenye mwezi wa Rajab. Baada ya Rajab ni mwezi wa Shaaban, baada ya Shaaban ni mwezi wa Ramadhani. Na kama vile Kiswahili tunaposema kanzu ya Ijumaa yafuliwa kabla yake, basi vile vile maandalizi ya miezi hiyo inayokuja, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao una khairati nyingi, maandalizi yake yanaanza kuandaliwa ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rajab. Ndio mwezi wa kulisafisha shamba, ndio mwezi wa kuusafisha moyo wako. Ndio maana baadhi ya wanawachuoni wameulizwa ni ibada gani ya kuifanya kabla ya Ramadhani ikiwa niko ndani ya mwezi wa Rajab na mwezi huu wa Ramadhani wa Shaaban. Wakawaambia wale waliouliza, kithirisheni kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu yule mwenye kuingia katika mwezi wa Ramadhani akiwa ana madhambi, uchelewa huyu mtu kuwafikishwa katika kufanya yaliyokuwa mazuri, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanakuwa ni kizingiti kikubwa kinachomzuia mtu kufanya mambo mazuri ni yule mtu akiwa amezungukwa na machafu, hana msamaha nayo. Sasa hiyo tangu sasa hivi mwezi wa Rajab, kumbuka yale ambayo kwamba tangu Shawwal ulipouaga Ramadhani iliyopita umeyatenda. Kila binadamu ni mwenye kukosea, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametangaza kwenye Qur'anul Karim akasema, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Hayo ndiyo masharti kwa ambaye kwamba anataka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada, tenda mazuri, tubia kwa Allah, kisha lingana katika njia iliyokuwa sawa. Lakini ukisubiri Ramadhani umezungukwa na maasi, huenda ukapata tabu, ukawa ni mvivu kuyatenda yaliyokuwa mazuri. Tangu sasa hivi watakaojifundisha qiyamul laili, hichi ndio kipindi. Inuka, swali rakaa 2 inuka kabla alfajiri, swali rakaa 2 na alfajiri walillahi alhamdu sasa hivi inaanza kushuka 11. Sasa hivi misikiti wanaswali 11 na dakika 10, wengine 11 na robo. Nafikiri msikiti wetu hapa tunaswali 11 dakika 10 na misikiti mingi. Sasa ina maana ukiamka zako saa 10 na robo unawahi kupata walau rakaa 2 na kusoma walau safha 2, kisha kujiandaa kuja zako msikitini. Hii ni An-Nisaa TV.